kuingia mnamo saa mbili. Na watu wasiojulikana sana wakikucha nyumbani. We are very much affected. Alipa mahari kwanza. Hata mahari ilikuwa imelipa kweli. Sawa. Anyway, that's beside the point. Tuko hapa tunafanya tuko in the wilderness. Wewe unapoteza sehemu. So Thank you.
chache mkono wa kufundisha wa second kutoka hapa. Wanafunzi wangu wameshika katoka kwanza ile. Mistress ndio huyo amekaa chini hapa. Mata usiku kucha tusilale, kesha data na mtoto akita nikunjo kunjo kakambale. Oh baby, si unajuaga kazi ya mziki, mara studio mara show. Usije nyona na vibinti ukaisi na kuchiti baby no. Kilio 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 chako dhaifu wangu, mwenzio mwenzio nimeshapata taipu yangu mama. Kilio, kilio, kilio chako dhaifu wangu, mwenzio, mwenzio shani patia. Sawa, sawa, sawa.